1 hour later. Niko salama. Na wewe? Wafula. Wafula nimemtuma nisiakie. Hata nimemtuma na korokoro sapa saa hii. Hey! Unachoka kichana na kulama sana na uwa na fiamba ukali kama mwenye na toka hapa sijua nenda wapi. Sasa wacha na mtuma kwako. Uko na mboka kani? Manaku? Sawa. Aya. Wafula. Kucha, kucha, nataka kuambia kitu, kucha. Yes. Wafula, nimekuita hapa. Nikwambie next week shosho yako anakuja. Anatoka mashambani, anakuja kututembelea. Sasa anakuja kufanya nini? Nimesema shosho yako anakuja next week na sitaki kuona ukimisbehave, sawa? Usinichipishe wewe. Nitakupiga sahi. Sawa, acha basi akuje.